kijana unaingia kwa kaburi ya baba yako, Wajaluo mfanye tapiko kwa huyo kijana. Fanyeni kimila enu. Tutafanya. Fanyeni kimila original. Mimi ya mwisho. Baba yako hata kama anafanya kazi ya mijengo, Mr. Kang. Baba yako amekuzaa, amelala na mama yako pale, ametoa mama yako huko. Huko kochia mpaka Kamgundo, mimi mali natoka. Kochia huko nini? Huko Mabei mpaka Kamgundo bila kutongoza ni ngumu. Ametongoza mama yako ameingia naye hapa. Wameteseka mpaka wakapata mali. Wani one time, baba yake hata kama anabeba mawe kusema tu kweli. Alafu unapigiwa simu. Hili songa baba yake amekufa. Bwana Wesley. Hey, hiyo ni mtoto aina gani swali? Hata kama baba ni mwizi, bado unalia. Baba sababu gani umeenda? Sababu gani? Unapata nafasi ya kuingia pale wewe mtoto. Unataka kuweka baba yako chini umkanyage. Mwana umeaine gani shuwa? Fanyo DNA. Nasema, mima mwana DNA sijesema. Nasema tuangalie kante yetu.